Hello, dear listener, mwanafunzi kutoka kidato cha tatu na cha nne. Leo naangazia upande wa literature, somo linaloitwa literature in English, yani fasihi ya Kiingereza. Mwanzo kabisa nijaribu kuelezea novel zinazotumika katika somo la English language kwa mwanafunzi kidato cha tatu. Kwa lazima uelewe kwamba kuna literature au kuna vitabu vinavyotumika kwenye English language na vitabu vinavyotumika tofauti vinavyotumika kwenye literature in English. Tunapozungumza literature in English, ni somo kama somo la English language. Literature in English, ukiangalia, ni somo hili, ni somo ambavyo ukiangalia hapa Tanzania ni shule chache sana zinazofundisha hili somo la literature in English. Lakini kuna vitabu vyake vinavyotumika kufundishia tofauti na vitabu vinavyotumika kufundishia kwenye English language. Kwanza kabisa tunapozungumzia kwenye literature in English, kuna novels zinazotumika, yani riwaya kufundisha tofauti na kwenye English language. Na pia kuna play zinazotumika kufundishia kwenye literature in English tofauti na kwenye English language. Na mwisho kabisa kuna poetry, yani kuna mashairi, kuna ushairi unaotumika kufundisha kwenye literature in English na pia ni tofauti na mashairi yanayotumika kwenye English language. Kwa hiyo kabisa nianze kabisa kutambulisha na ni vitabu vinavyotumika kwenye literature in English, hasa upande wa riwaya, yani novel. Kwa mwanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne aelewe kwamba kuna novel zinazotumika kufundishiwa au kufundishwa na mwalimu wake. Kwa hiyo hivi novel au riwaya zinazotumika kwenye literature in English ni tofauti na kwenye English language. Kwanza kabisa mwanafunzi kidato cha tatu na cha nne, kwa majina mimi naitwa mwalimu Kariko Doto Njige, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Kwanza kuna novel ya kwanza ambayo mwanafunzi kidato cha tatu atakuwa ufahamu, kuna inaitwa House Boy, ya pili inaitwa The Concubine, ya tatu inaitwa The Old Man and the Meadow, na ya tatu inaitwa, ya nne inaitwa A Walk in the Night, na ya tano inaitwa Girl at War, na ya sita inaitwa Secret of Life, na ya saba Uncle Tom's Children, na ya nane inaitwa Sundiata An Epic of Old Mali. Hizi ni novel au riwaya ambayo mwanafunzi kidato cha tatu na cha nne kwenye somo la literature in English anatakuwa azisome au azifahamu kabisa, na hizi zinatumia kwenye taasisi ya elimu. Mwanafunzi kidato cha tatu na cha nne sasa wanaosoma somo la literature in English, yani fasihi ya Kiingereza, kwa hiyo zifahamu hizo, kwa hiyo usije ukachanganya concept au vitabu vinavyotumika kwenye English language na kwenye literature in English. Kwenye English language kuna vitabu vyake vinavyotumika kama nilivyosema mwanzoni kabisa, kule utakutana na vitabu vingine kama A Past Like a Shadow, An Answered Cries, The Interview, Spared, A Letter for Father Mayer, pamoja na Weep Not Child. Hizo ni vitabu ni au novels zinazotumika kwenye English language, sio kwenye literature in English. Lakini ukija upande wa literature in English, kuna novel ambazo natakuwa uzisome kama nilivyosema: House Boy, The Concubine, The Old Man and the Meadow, A Walk in the Night, kuna Uncle Tom's Children, Sundiata, An Epic of Old Man, Girl at War, Secret of Life. Sasa mwanafunzi kidato cha tatu na cha nne, walimu, wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa Tanzania, nianze kuelezea novel moja baada ya nyingine katika somo la literature in English. Novel ya kwanza kabisa inaitwa House Boy. House Boy mfanyakazi wa kiume, yani House Boy ni mfanyakazi wa kiume. Hii House Boy au riwaya imeandikwa na mtu wa Kamelioni. Kamelioni huyu anaitwa Ferdinand Oyono, mwaka 1966. Kwanza kabisa hii House Boy mwaka 1956 iliandikwa kwa Kifaransa, yani Univi de Boy. House Boy kwa mara ya kwanza iliandikwa kwa Kifaransa, ilikuwa inamaanisha Univi de Boy, maana yake House Boy, ambayo ikaja ikatafsiriwa na mtu mwingine anaitwa John Reed mwaka 1966, yani House Boy, ambayo ikanajaribu kumzungumzia mtoto mdogo kabisa anaitwa Toundi, ndio mhusika mkuu. Huyu Ferdinand Oyono amezaliwa mwaka 1929 katika nchi ya Kamerioni. Na dhamira kuu ya hii
hii novo au riwaya Houseboy inajaribu kuzungumza masuala ya exploitation, ambapo hasa mtoto mdogo kabisa anaitwa Toundi, ambaye ndo mtoto mdogo anafanyishwa kazi kama houseboy, mtoto mdogo kuanzitoka kwa alipoenda kwa mapadri kwa Father Gilbert. Ukiangalia the novel explains a main character called Toundi as a houseboy for Father Gilbert, chief commandant, and that's why kama nilivyosema kwamba mhusika mkuu kabisa main character kwenye hii houseboy anaitwa mtoto mdogo anaitwa Toundi, anafanya kazi kama houseboy hasa kupande kwa Father Gilbert alipoenda kwa akawa houseboy pamoja na kwa chief commandant. Kwa maana dhamira kuu inazungumza masuala ya exploitation. Barabara kabisa, kabla sijaenda kuangalia au kuelezea novel nyingine ya pili, niwape intro kidogo kuhusiana na hii houseboy. Houseboy ambaye anajaribu kumzungumzia mtoto mdogo anaitwa Toundi. Toundi mara ya kwanza alikuwa anaishi na wazazi wake. Sasa baba yake kuna siku moja alikuwa anacheza na mtoto wa jirani yao ambaye anaitwa Tinati. Siku moja sasa Toundi akawa wamegombana na huyo mtoto ambaye ni Tinati. Baba yake akawa amemuona, akamuita, akaanza kumchapa. Na mara zote baba yake alikuwa ni mkatili. Kwa mara alikuwa anachapa. Kwa ile hali Toundi akawa amemchukiza. Kwa hiyo alipomchukiza ile hali akabidi aondoke nyumbani, akawa ametoroka, amekimbia mbalimbali. Kule alikoenda Toundi akakutana njiani na padri anaitwa Father Gilbert, akawa amempokea kumpeleka nyumbani kwake au katika jumuiya ambayo inaitwa St. Peter. Maisha ya Toundi alipoenda kwa Father Gilbert akaanza kufundishwa kusoma, na kwa juu alikuwa anaanza kusoma shule, alikuwa ni mtoto mdogo, anaanza kufundishwa kusoma na kuandika, akawa anahudhuria misa na kusoma misa kabisa mbele hapo. Pale nyumbani kwa Father Gilbert kulikuwa na Father mwingine msaidizi wa Father Gilbert aliko anaitwa Father Vandermeer. Yeye alikuwa ni mkatili kidogo. Wakati anaondoka Father Gilbert akawa anamtesa. Anamfanyisha kazi mbalimbali nyingi kabisa, ambaye huyu Toundi akawa anafanya kazi ngumu, hata kupumzika alikuwa hapumziki. Kwa maisha ya Toundi au title ya hii kitabu kabisa inaanza houseboy, inaanza kuipatia pale Toundi alipoenda kuishi kwa Father Gilbert, akaanza kufanyishwa kazi kama houseboy. Kwa ndo maana mwandishi Ferdinand Oyono akawa ameita kitabu chake au novo yake au riwaya yake Houseboy. Maisha yake pale yalipoendelea, maisha yake akawa ni ya kuteswa, lakini baadaye sasa Father Gilbert akawa amepata ajali ya pikipiki, akawa amefariki pale pale. Kwa hiyo Father Gilbert baadaye akawa, Father Vandermeer akawa ni mkuu wa ile St. Peter. Baadaye Toundi akawa amepelekwa kwa chief wa wakoloni anaitwa chief commandant. Kwa maisha yake tena akawa Toundi ameenda kwa chief commandant kuishi. Lakini sasa pale maisha ya pale chief commandant akawa na yeye anafanyishwa Toundi maisha kama houseboy. Kwa maisha yake tena akawa ni magumu tena. Baadaye chief commandant akawa amesafiri, ameenda nchi za nje, Europe. Kwa maisha yake tena chief Toundi akawa ni magumu, maana akawa anafanyishwa kazi za pale pale, anaagizwa na mke wa chief commandant alikuwa anaitwa Madame Suzy. Madame Suzy akawa anamtuma amfuate prison director, maana alikuwa na mahusiano. Prison director alikuwa na mahusiano na Madame Suzy, yani mke wa chief commandant. Kwa hiyo ni mtu anamwagiza kwamba mfate prison director Mr. Moore. Kwa maisha pale Toundi akawa ni ya kuagizwa vile. Mwisho wa siku Toundi akawa ameonekana mbaya, kwamba kuna mke wa doctor akawa amepeleka taarifa kwamba Toundi ametangaza kwa wananchi kwamba unatembea na prison director. Kwa hiyo Madame Suzy akawa amekasirika na ile hali, akaanza kumtreat, kumnyanyasa Toundi. Lakini aliporudi chief commandant akawa amepewa taarifa kwamba Toundi anafanyishwa hizo kazi, lakini kesi ikatengenezwa ikapelekwa mahakamani kwamba Toundi ameshirikisha. Maana Toundi pale alipokuwa anaishi kwa chief commandant akaingia na mahusiano pamoja na mfanyakazi wa agriculture engineer ambaye yuko anaitwa agriculture engineer ambaye ni Rusi. Sasa Toundi akawa amesindikizwa kwamba ameshiriki kuiba pesa za agriculture engineer, lakini baadaye akawa amekamatwa na mapolisi. Kwamba Toundi akawa anaanza kupigwa, akavunjwa mbavu za kushoto. Zilipovunjwa mbavu za kushoto, kuna askari mmoja akawa amemuonea huruma, akampeleka hospitalini. Maisha yake kule alipoenda kule hospitalini, kwa hali ikawa amepata nafuu. Baadaye akakimbilia Spanish Guinea. Alipokimbia kule Spanish Guinea, muda sio mrefu Toundi akawa amefariki. Ndio mwisho wa kitabu kilikuwa kimeishia pale. Kwa hiyo ndio maana Ferdinand Oyono, yani mwanzoni aliandika Unity Boy kifaransa mwaka 1956,
baadaye akaandika kwa Kiingereza kitafsiriwa na John Reed mwaka 1966 ikaitwa Houseboy, na kinazungumzia mtoto mdogo kabisa anaitwa Toundi. Maisha yake yalikuwa ni magumu, yani dhamira kuna exploitation. Let us look another novel inayoitwa The Old Man and the Meadow. Old Man and the Meadow imeandikwa na huyu huyu mwandishi mwingine huyu anaitwa Ferdinand Oyono mwaka 1967. Na mwaka 1956 aliandika kwa Kifaransa, na yeye aliandika kwa Kifaransa lakini baadaye kaja kutafsiriwa mwaka 1967. Huyu Ferdinand Oyono alikuwa amelenga kumzungumzia mhusika mkuu anaitwa Meka. Huyu ni mzee kabisa umu Rumenda, ambaye aliwapokea wazungu na akawapa kipande cha ardhi wakaishi. Lakini wazungu baadaye wakaanza kuonekana ni watu wakaanza kunyanyasa jamii ile ya Kameruni. Lakini sasa Meka mwenyewe naye anaanza kunyanyaswa, japokuwa amewapokea wazungu lakini baadaye wakaanza kumnyanyasa hata yeye mwenyewe. Wanaanza kumpiga mijeledi, watu wanaanza kutoa sheria ngumu katika kile kijiji kwamba ukifika muda usiku uvae ID. Watu wanatembea na ID. Lakini siku moja mzee Meka mwenyewe kwa jatembea na ID, polisi maaskari wakamkamata wakaanza kumpiga mijeledi. Kwa Meka mwenyewe aliyewapokea wazungu lakini baadaye akawa amepigwa. Na mimi dhamira kuu kabisa hii na nili novo au liwaya The Old Man and the Meadow, yani mzee na medali. The Old Man and the Meadow maana yake mzee na medali. Dhamira kuu inaitwa Land and Nation, unyang'anyi wa ardhi. Kwa mwanafunzi kidato cha 3 na cha 4, mwalimu na wanafunzi wa vyuo mbalimbali, mwelewe kwamba tunapozungumzia kwenye katika somo la literature in English, yani fasihi ya Kiingereza, kuna hizi riwaya au novo, nitakuwa mwanafunzi uzielewe. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna Houseboy ambayo na ya pili hapa inaitwa The Old Man and the Meadow, yani mzee na medali. Yani huyu mzee baadaye, kwa sababu alipopokea wazungu, akawa amepewa medali kwa sababu wazungu walimpenda kwa ukarimu wake, lakini kwa sababu ya ukarimu wake akampa medali ya kuwapokea. Kwa ndo maana, lakini baadaye hayo medali kwa imepotea. Ilipopotea medali, akaenda tena wazungu Meka, mzee Meka, kuwaomba kwamba medali ile imepotea. Maana siku moja alikuwa amelewa, akawa ameidondosha, kwa hiyo ndio kwamba alipotezea wapi. Baadaye akawafuata wazungu kwamba na nili aombe medali nyingine, lakini wazungu wamwambia tutakupa, lakini hadi mwisho wa kitabu, lakini alikuwa anapewa hadi tutakupa, lakini hakupewa. Si maisha yake ndio hivyo, ameambulia kuwa maskini. Ndio maana dhamira tunaona kuna dhamira mbali lendi alienshi, kuna swala ya upuva tu maskini, kuna betrayal, kuna nepotism. Kwa hiyo unaanza kuziona hapa, Meka as the old man is the main character who seemed as a plaid man welcome with white men in his land and give large portion of land. Kwa ni vitu mwanafunzi kidato cha 3, mwalimu utakuelewa kwamba The Old Man the Meadow, mhusika mko na zungumziwa mzee Meka. Let us look another novel, yani riwaya nyingine ya 3 inaitwa The Concubine. The Concubine maana yake hawara. Nani sasa aliyeandikwa? Hii imeandikwa na mtu kutoka Nigeria. Anaitwa Elechi Amadi. Huyo Elechi Amadi ameandika riwaya yake inaitwa The Concubine, yani hawala, katika nchi ya Nigeria mwaka 1960 na 60 baada ya uhuru. Maana nchi ya Nigeria imepata mwaka 1960. Na dhamira kuu katika hii riwaya The Concubine inazungumza masuala ya traditional practice such as belief in the witch doctor and traditional marriage, ambapo ni dhamira kuu katika hii riwaya The Concubine. Inazungumza kuzungumzia tamaduni katika nchi ya Nigeria, wanaamini katika waganga wa kienyeji pamoja mila ndoa za kimila, ambao ndio walikuwa wamelenga. Na mhusika mkuu kabisa kwenye hii na nili liwaya The Concubine anaitwa Ihouma. Huyu ni mama ni mwanamke ambaye amejaribu kupita na wanawake na wanaume mbalimbali, lakini wanaume kila aliyekuwa anamoa na anakufa. Mume wake wa kwanza alikuwa anaitwa Imenike, lakini alikaa naye miaka 6, baadaye akawa amefariki, akaja kupata mwanaume mwingine anaitwa Ikueme, lakini sasa baadaye naye akawa amefariki. Na kuna migogoro mbalimbali ambayo ilijaribu kujitokeza katika nchi ya Nigeria. Hiyo migogoro mbalimbali sasa upande wa ardhi, Imenike na Ikueme walikuwa na wana beef la ardhi, mipaka ya ardhi, lakini baadaye akawa watu wanalogana, wanauana, kwa sababu ndio maana hii dhamira kuna zaidi kuzungumza na tamaduni mbalimbali katika nchi ya Nigeria. Lakini ndio maana ukiangalia kwa nini Ihouma kila mwanaume alikuwa anamuoa alikuwa anafariki, kwa sababu moja kabisa, kwa sababu kulikuwepo kuna mtu anaitwa Sea King. Huyu ni miungu fulani ambaye alikuwa anaiona hivyo. Ihouma alimpenda kutoka kwa mama yake tumboni kwamba atakuwa ni mke wake, lakini ndio maana kila mwanaume alikuwa anamuoa, lakini
walikuwa anafariki. Kwa hiyo nanili ze kongu mbani mwanafuzi kidato cha tatu uwelewe kwamba inajaribu kuzungumzia Hawala. Nani Hawala ne zungumzia ambayo ni Houma, maana yeye akawa maisha yake alikuwa anaishi kama Hawala. Kila mwanaume alikuwa anapita naye. Ndio maana anaitwa ze kongu mbani. Ile cha madi alijaribu kuiandika. Tuangalie nyingine, novel nyingine ya nne, yani riwaya nyingine inaitwa A Walk in the Night. A Walk in the Night. Wanafunzi kidato cha tatu uelewe kwamba hii imeandikwa na mtu na mwandishi mashuhuri kabisa anaitwa Alex Laguma. Alex Laguma huyu ni mtu wa South Africa. Aliandika riwaya yake no, au novel yake mwaka 1968. Mwaka 1968. Ambayo dhamira kuu kabisa hii novel, yani riwaya A Walk in the Night, inaweza kuzungumza masuala ya racial discrimination, yani ubaguzi wa rangi. Ndio maana ukiangalia hadi leo nchi ya South Africa, masuala ya ubaguzi wa rangi hadi ipo leo, maana watu wamejitenga, kuna wazungu wamejitenga mitaa yao na Waafrika, yani tabaka la chini au maskini wana mitaa yao. Ndio maana ukiangalia masuala ya ubaguzi wa rangi hadi leo nchi ya South Africa bado inahangaika. Ndio maana ukiangalia nani huyu Alex Laguma katika riwaya yake au novel yake amejaribu kujikita kuzungumzia masuala ya ubaguzi wa rangi. Hasa sasa anajaribu mhusika mkuu, nani anemzungumza mhusika mkuu katika hii riwaya, anaitwa Mikey au Mikaeli Adonis. Adonis Mikaeli Adonis alikuwa anafanya kazi na wazungu, lakini baadaye sasa kwa sababu wale wazungu hali ya ubaguzi wa rangi, kuna siku moja alikuwa amejaribu kufanya kazi ambao aende akaomba kwamba aende kujisaidia katika choo cha wazungu, lakini wazungu ile hali wakawa wamekasirika, kwa kama ni chanzo cha kumfukuza, wakawa wamemfukuza kisa amejaribu kuomba tu kwamba aende kujisaidia katika choo. Hii tunaona kwamba ni masuala ya ubaguzi wa rangi. Kwa ile hali, kwa sababu maisha ya Mikey au Mikaeli Adonis alikuwa ni maisha yake kwanza ni magumu, kwanza anaanza kujua kwamba familia yake itakula nini, lakini mwisho wa siku akawa amejiingiza katika vibaka wa mtaani kwa kukutana na marafiki zake mbalimbali, kaanza kuwa na yeye vibaka vimtani, na baadaye akaanza kufanya revenge, kuwaua wale wazungu waliomfukuza kwa sababu yeye hasira zake. Kwa hiyo wanafunzi kidato cha tatu na cha nne, mwalimu na wanafunzi wa vyuo mbalimbali, uelewe kwamba tunapozungumzia nani novel ya A Walk in the Night iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri kabisa South Africa anaitwa Alex Laguma mwaka 1968, inajaribu kuzungumzia masuala ya ubaguzi wa rangi. Kwa kwenye somo la literature ni English, muelewe kwamba ndo vitabu au novel tutakuwa kuzisome. Tuangalie tena nyingine, short story. Short stories hizi ni zingine tunazoangalia, ni short stories ambapo zimeandikwa na waandishi wengine. Mfano kuna short story nyingine inaitwa Girl at War. Girl at War imeandikwa na Chinua Achebe. Chinua Achebe aliandika hii Girl at War ambayo ni short stories. Ukisoma kuna story mbalimbali. Kuna short story nyingine inaitwa Secret of Life ambayo imeandikwa na Ngugi wa Thiong'o mwaka 1993 katika nchi ya Kenya. Hii ni story mbalimbali ukizisoma mle. Kuna short story nyingine inaitwa Uncle Tom Children. Uncle Tom Children ni short story mbalimbali mwanafunzi utakao uzielewe. Na short story nyingine inaitwa Sundiata An Epic of Odd Man. Kwa nini pia ni short story. Thanks for listening me. My name is Teacher Kalikodoto Njige, a teacher of literature in English, a man from Sukumaland, Mwajiji Village ya Busaru Ward, Shinyanga Region. Now I live Moshi District. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Mwalimu Kalikodoto Njige, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Kwa hizo ndio tunaangalia upande wa novel, yani riwaya katika somo la literature in English. Ndio maana wanafunzi kidato cha tatu na cha nne muelewe kwamba msije ukachanganya kitabu kinachotumika kwenye English language na kwenye literature in English. Kwa maana ni masomo mawili tofauti. Kuna somo la English language pamoja na somo linaloitwa literature in English. Huko na vitabu vyake novel zinatofautiana. Ndio maana novel katika somo la English language nilizitaja mwanzoni, kuna Pass the Key Shadow, kuna Unanswered Cries, The Interview, Spared, A Letter for Father Mayor, pamoja na Weep Not Chad. Lakini kwenye somo la literature in English kuna Houseboy, kuna The Old Man in the Meadow, A Walk in the Night, kuna short stories zingine za Girl at War, Secret Life, Sundiata. Hivyo ni vitabu au riwaya zinazotumika kwenye literature in English. Kwa hiyo usichanganye kwenye somo la literature in English pamoja na English language. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana.